DW. Maoni. Karibu uwe nasi tena katika kuyasikia maoni ya wataalamu wetu kwenye meza hii ya duara. Natumai hujambo hapo ulipo msikilizaji. Na wiki hii tunaujadili tena mgogoro kati ya Urusi na Ukraine. Mapigano yanaendelea wakati pia juhudi za kuleta suluhu zinafanyika kutoka kila upande. Rais wa Marekani Donald Trump aliahidi kuvimaliza vita hivyo mara tu baada ya kuingia madarakani. Na mapema wiki hii tulikuwa na habari juu ya uwezekano wa kufanyika mazungumzo ya ana kwa ana kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine huko nchini Uturuki, lakini viongozi hao hawatakutana. Rais wa Urusi Vladimir Putin hatakwenda nchini Uturuki na badala yake anawakilishwa na wajumbe wa ngazi za chini. Je, pana matarajio kwenye mazungumzo haya mengine kwa mwenyeji Uturuki? Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea utayarifu wa kukutana na Rais Putin. Mataifa yanayojiita mfungamano wa hiari yanaunga mkono pendekezo la Ukraine juu ya kusimamisha mapigano kwa muda wa siku 30. Wakati huo huo, inapasa kutilia maanani kwamba wakati Donald Trump anaonyesha juhudi za kuleta amani na wakati vita vinaendelea, amefikia mkataba wa madini na Ukraine. Je, juhudi za kuleta amani zitafanikiwa? Msikilizaji, wataalamu wetu watalijadili hilo na masuala mengine yanayohusiana na mgogoro kati ya nchi hizo mbili. Na sasa nachukua fursa hii kuwatambulisha washiriki wetu kwenye meza hii ya duara. Kutoka jijini New York, Marekani, tunaye leo Profesa David Monda, mchambuzi maarufu wa masuala ya kisiasa. Huko jijini London, Uingereza, tunaye Bi Mariam Omar, mwandishi habari, mhariri na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kutoka Shinyanga, Tanzania, tumejiunga naye Tumaini Munale, mkufunzi wa chuo cha ualimu Shinyanga. Munale ni mchambuzi wa masuala ya Afrika na vile ya kimataifa. Na hapa mjini Bonn, nimemwalika Abdu Mtulia, mwandishi wa habari mstaafu wa DW. Mtulia ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Na mimi msikilizaji ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Na moja kwa moja swali langu la kwanza nalileta kwako Profesa Monda. Je, Rais Trump atafanikiwa kuleta amani kati ya Urusi na Ukraine hata baada ya Rais Putin kuamua kutokwenda kwenye mazungumzo nchini Uturuki? Ni vigumu kubashiri kwa wakati huu, lakini dalili sio nzuri vile ya maneno au miundombinu ya diplomasia yanavyoonekana yanafifia. Tumeona ya kwamba Rais Zelensky amesema ya kwamba angependa kuwa pale ana kwa ana akutane na Rais Putin, lakini Rais Putin amewatuma wawakilishi wa ngazi za chini, na pia tunajua Donald Trump hata kuwepo. Kwa hivyo hata pale mwanzoni ni kama mazungumzo haya hayajaanza kwa ule mwendo au mstakabali unaofaa. Ni kwa nini Rais Putin hakwenda yeye mwenyewe kwenye mazungumzo ya mjini Istanbul? Mtulia? Rais Putin nafikiri bado anashikilia zile jadi za enzi za zamani, enzi za Kisoviet. Kwanza inatakiwa yafanyike matayarisho thabiti mapema kabla ya kiongozi wa nchi haja kwenda kwenye mkutano na kuyapitisha yale ambayo yameamuliwa wakati wa matayarisho. Kama tunavyojua kwamba huwa wakati mwingine wanakutana mawaziri wa mambo ya nje au wataalamu kwanza, halafu ndio viongozi wa nchi wanakwenda kwenye mkutano, yani kuyapitisha yale ambayo yameamuliwa na wataalamu au na mawaziri. Lakini jambo jingine ambalo mimi nimeweza kulibainisha kwa nini huyu Rais Putin hakwenda Istanbul ni kwamba ameona rais wa Ukraine Zelensky amejitokeza hadharani kwa nguvu, na kwa kufanya hivyo amejaribu kuonesha kana kwamba yeye ndiye anayemshinikiza Putin, jambo ambalo nafikiri Putin hakulipenda. Na vile tufahamu kwamba Putin anajaribu sana kumweka kando Zelensky, na hasa baada ya Rais Trump kuonesha nia, kama alivyokuwa anazungumza hivi karibuni, ameonesha nia ya kutaka kukutana
na rais wa Urusi. Kwa jumla lengo la Putin ni kumnyima Zelensky fursa ya kujitutumua kidiplomasia. Tumaini Munale, unaonaje wewe? Unakubaliana na hayo ama wewe una maoni mengine? Nakubaliana na Mzee Abdulmtulia pamoja na Profesa Monda, lakini ningependa pia kuongezea hapo jambo kwamba Rais Putin amekuwa ana wasiwasi sana na makubaliano haya ambayo yamekuwa yakifanyika mara nyingi tangu alipoivamia Ukraine, kwa sababu kumekuwepo na kutokuaminiana kwingi. Lakini pia tukiangalia mara nyingi wamekuwa wakishirikisha hata Umoja wa Mataifa, bado nakuta maazimio yamekuwa yakikiukwa. Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo ni kama wanakuwa wanategesheana. Ukumbuke kwamba hapa kuna maslahi pia ya mataifa haya makubwa yote yanayohusika kwenye mgogoro huu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba yeye ameona asiende kwa kutuma watu, kwa sababu ametuma wajumbe ambao watamwakilisha, lakini akilenga kwamba wale watafikisha ujumbe wake. Lakini pia wakati huo naye pia kisubiri sasa aone nini ambacho kitafata masuluhisho kwenye mgogoro huu. Na hata huu mkutano wa Istanbul unaofanyika Uturuki sio wa mara ya kwanza. Walishafanya tena mkutano kama ule hapo Uturuki, na mikutano kadhaa ambao kimsingi karibia yote imekuwa ikiisha bila mafanikio yoyote haya. Bi Mariam, hapo London nchi za Ulaya zinaonekana kuwa zinatofautiana kidogo na Trump juu ya juhudi za kuleta amani kati ya Urusi na Ukraine. Je, hii ina maana kuwa nchi hizo hazina imani na rais huyo wa Marekani kutokana na madai kwamba anamuendekeza rais wa Urusi Vladimir Putin? Imani ipo, lakini sio imani thabiti. Ni imani ambayo kidogo inatetereka, na kuna sababu. Unajua, tangu hapo mwanzo Trump amekuwa uhusiano wake si mzuri sana na mambo ya Ulaya. Na unakumbuka hata tukiangalia waziri mkuu wa Uingereza, kuna wakati walikuwa wanakoruzana wakati wa kampeni yake kabla hajapata nafasi ya kuongoza Marekani kwa muhula wa pili. Sasa kumekuwa na kama vita baridi hivi, unaona. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili, unakuta kwamba yeye anamheshimu Putin. Kwa njia moja au nyingine anamheshimu Putin. Unakuta si mkali sana, hatumii maneno makali sana kwa Putin, na ni kwa sababu anajua uwezo wake. Kwa hiyo anajaribu kuhakikisha kwamba anasawazisha. Tukiangalia upande mwingine wa viongozi wa Ulaya, moja kwa moja unaona wako upande gani? Wao wako upande wa Zelensky, na unakuta pia wanaonyesha kwamba Zelensky anajitolea sana kufanya hiki, Zelensky amefanya kile. Kwa hivyo wao moja kwa moja washaonesha kwamba wanamshutumu Putin. Na kwa Trump inaonekana kidogo anampa nafasi kidogo. Kwa hiyo unakuta pia hiyo ni eneo moja ambalo linaleta matatizo ya jamaa kumwamini. Alafu unakuta tatu, huyu jamaa tangu mwanzo alikuwa amekosana kidogo na watu wa NATO. Anasema kwa nini Marekani ndio inatoa pesa nyingi kuwashinda wao? Na nafikiri mwezi Februari alikuwa amezungumza kitu ambacho wazi alisema kama hawatoweza kutoa pesa zao, yeye hataweza kusaidia nchi ambayo itaingiliwa na mtu, na ikiwa hiyo nchi haijawahi kutoa kiasi chake cha mapato ambayo wamekubaliana. Kwa hivyo moja kwa moja hawana imani kubwa sana naye. Profesa Monda, vipi hapo? Unaonaje jambo hilo? Viongozi wa Ulaya kweli hawana imani na rais wa Marekani Donald Trump? Nadhani kwa wakati huu wanaanza kupata imani, lakini imani hafifu. Siku za nyuma wamekuwa wakimkosoa Donald Trump kusema ya kwamba amekuwa karibu sana na Vladimir Putin, ya kwamba hamakiniki na itifaki na desturi za kidiplomasia, ya kwamba Trump ameenda ana kwa ana kuongea ana kwa ana na Putin, na kuiacha Ukraine na washirika wake wa NATO wamewaacha nyuma. Kwa hivyo wameanza kumwamini, kwa sababu inaonekana sasa ya kwamba matamshi ya Trump yanamlenga Putin, na anaanza kutishia vikwazo vingine dhidi ya Urusi kama Urusi haiendelezi mstakabali huu mpya wa kidiplomasia. Lakini bado kuna ile hofu ya kwamba msimamo wa Trump wa America First utapuuza shirika la NATO na miundombinu ya kimataifa ya kujaribu kutatua mizozo kama hii kati ya Ukraine na Urusi. Nikugeukie wewe Tumaini Munale. Ukraine inataka mapigano yasimamishwe kwa muda wa siku 30. Unadhani hatua hii itasaidia katika juhudi za kuleta amani?
Ukraine imekuwa iko mstari wa mbele sana katika kukubaliana na makubaliano ya usitishaji wa vita, na mara kadhaa wamekuwa wako mbele katika makubaliano. Tunakumbuka hata Rais Donald Trump wa Marekani, namna ambavyo aliweza kumshirikisha Rais Volodymyr Zelensky na wakakubaliana kabisa hadi wakaingia mkataba wa kuhusu madini, na lengo lake likiwa kwamba hii vita isitishwe. Lakini sasa kwa swali ulilouliza ni kwamba hatua hiyo itasaidia endapo Urusi atakuwa tayari pia na usitishaji wa mapigano, japo kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza Urusi mwenyewe bado hawajakubaliana na usitishaji, na wanasema hawakubaliani kwa sababu hizo kwamba kuna kipindi pia walishapeana siku hivyo za kusitisha mapigano, lakini Urusi akadai kwamba Ukraine aliendelea kurusha makombora. Kwa hiyo kwenye vita kuna ile hali ya kutokuaminiana kwamba Urusi anahofia kwamba inawezekana kabisa kwamba hizi siku ambazo anaambiwa 30 anaweza yeye akasitisha, lakini bado mwenzake akaendelea kupiga. Lakini cha pili, ugumu pia mwingine katika usitishaji wa vita ndani ya siku 30 ni kwamba vita hii tayari imeshahusisha mataifa mengi. Tukiangalia upande wa Urusi, sio Urusi peke yake tena, sasa hivi kuna Irani pia iko pale, kuna Korea Kaskazini iko pale, China iko pale, kwa masuala ya kiuchumi, faida za kiuchumi ambazo wanazipata kuhusiana na ushiriki wao kwenye mahusiano na Urusi ya moja kwa moja. Lakini upande wa Ukraine pia sio Ukraine peke yake, pale kuna Ufaransa, kuna Uingereza, kuna Marekani na nchi zingine za Ulaya. Kwa maana yake ni kwamba maamuzi ya usitishaji wa vita mpaka sasa hivi ni lazima yahusishe mataifa mengi, kwa sababu tayari sasa hivi ile vita imeshakuwa sio ya mataifa mawili, ni vita ambayo inagusa mataifa mengi. Kwa hiyo Zelensky anaweza kusema jambo, lakini lazima pia na mataifa mengine ya kubaliana, na ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye hicho kikao, kuweza kuwakutanisha wadau sasa ili kukubaliana kwa pamoja, na hapo sasa ndio wanaweza kufikia ule mwafaka wa kwamba wanaweka hizo siku 30 kweli za usitishaji, ili sasa na hatua zingine zianze kuchukuliwa za majadiliano ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakasikia. Lakini sasa bado hapo kuna swala la kiuchumi na swala la kimaslahi, kwa sababu kumbuke nchi hizi pia zimewekeza pale kiuchumi. Marekani ameanza kudai arudishiwe gharama zake ambazo Marekani ilisaidia Ukraine kupitia Rais Joe Biden, wameshaanza kudai zile zirudi. Lakini je, nchi za Ulaya wao za kwao watazirudishaje? Bado basari yote yao yapo kwenye mabano, yoyote yanayokwamisha pia huo mwafaka. Kiangalia kwa mfano nchi za Ulaya wametoa euro zaidi ya bilioni 69. Kwa hiyo nafikiri changamoto ndio hizo. Abdu Mtulia, una lolote la kuongeza hapo? Na tunapozungumzia juu ya amani, itakuwa na maana gani kwa Ukraine wakati baadhi ya maeneo yake bado yanakaliwa na Urusi? Naweza kusema tu kwamba ikiwa kama pande mbili zitakubaliana kusimamisha mapigano kwa muda wa mwezi mmoja au pengine zaidi, hiyo itakuwa hatua ya kutia moyo, ingawa ni vigumu kama alivyosema Tumaini hapo, Munale hapo, kwamba katika mazingira ya kivita maadui huwa hawaaminiani. Inakuwa vigumu sana kusimamisha mapigano kwa muda wa siku 30. Na kuhusu swali lako la pili, sasa kwa kadri itakavyokuwa, maoni yangu, Ukraine itabidi ifikie mwafaka. Maana yake ikubali kuyaachia baadhi ya maeneo, na tunajua kwamba itakuwa vigumu sana kwa Urusi kuirudisha rasi ya Crimea, na bila shaka bwana Zelensky yeye mwenyewe na washirika wake wanalitambua jambo hilo. Na kama nimemwelewa vizuri Zelensky mwenyewe katika siku 2-3 hizi za karibuni, amesema masuala mengine yanaweza kutatuliwa kwa njia za kidiplomasia hapo baadaye. Kwa hivyo amani ambayo mimi naona inayoweza kuletwa itakuwamo katika msingi huo wa Ukraine kupunjika, yaani kuyasamehe maeneo yake angalau kwa sasa, kama alivyosema yule meya wa mji wa Kiev, Vitali Klitschko, kwamba ikubali kuyaachia maeneo. Labda litakuwa suluhisho la muda, na baadaye labda watakuja viongozi wengine nchini Urusi na Ukraine watakaoona umuhimu na busara ya kulizungumzia swala hilo la maeneo ambayo kwa sasa yanakaliwa na Urusi. Mariam, tubaki hapo kwenye amani.
ikiwa amani itapatikana hapo baadaye nchini Ukraine, nani atahakikisha usalama wa nchi hiyo? Je, itakuwa sawa kwa askari wa nchi za magharibi kutimiza jukumu hilo? NATO bila shaka itakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Ukraine ipo salama, lakini pia Urusi nayo inafaa iweko katika hali ambayo itaona patakuwa na uzito wa hali ya juu, ikiwa kama itataka kufanya yale ambayo imetekeleza katika miaka kama 3. Nasema hivi kwa sababu kuna wadadisi wengine wanasema ikiwa kama patapatikana suluhu, wanadhani katika mwaka 2027 Urusi itakuwa imejiandaa kiasi kwamba inaweza ikashambulia nchi yoyote ile ya NATO. Na kikubwa zaidi, ikiwa kama Marekani itaweza kujitoa, manake kuna uwezekano mkubwa sana inaweza ikajiondoa kabisa. Na ikijiondoa patakuwa na pengo kubwa. Hapa tunazungumzia pengo la kama bilioni 725, hilo pengo. Sasa ikiwa kama Marekani itakuwa haipo, alafu tunaangalia kipindi cha miaka 2, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Urusi inaweza ikashambulia nchi yote ya NATO. Kwa hivyo NATO inatakiwa kabisa ijizatiti, na wanachama wake wanatakiwa waweze kuhakikisha wanatoa pato lao ama sehemu ambayo wanatakiwa kutoa ya nchi yao. Na hapa tumeona kama nilivyosema pale mwanzo, Trump alizungumza akasema kwamba ikiwa watu hawalipi kama inavyofaa kulipwa, ikiwa wataingiliwa, yeye hayupo, atakuwa anajiondoa. Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo ni tete, lakini yote nafikiri yanalenga NATO na uwezo wake, na vile vile kama wataangalia njia nyingine ya kuishika Urusi, kwamba ikifanya hili itapata kile. Profesa Monda, wewe unadhani duru hii italeta lolote jipya au kutakuwa tu na mabadiliko ya matamko ambayo tofauti na yale yaliyotolewa katika mazungumzo ambayo yalishashindikana hapo awali? Huenda ikaleta mapya, lakini pia huenda ikaendeleza hizi chekachenga za kidiplomasia. La kwanza ni kwamba upande wa Urusi wanaona ya kwamba kusitishwa kwa vita hivi, tuseme kwa siku 30, ni kama kwamba Ukraine itakuwa ikitumia nafasi hiyo kununua zana za kijeshi na kujaribu kujihami zaidi, kwa sababu kwa wakati huu Urusi nayo imeendelea kunyakua ardhi zaidi eneo la Ukraine. Nasema hivyo pia kwa sababu kwa hizi chekachenga za kidiplomasia tusisahau ya kwamba falsafa za sera za nje za Umoja wa Ulaya wakati mwingine kuna utata. Nasema hivyo kwa mfano ya kwamba Hungary ingependelea kuwe na mazungumzo na Urusi juu ya Ukraine, na mshirika mwingine tuseme kwa mfano Poland ambaye pia ni mwanachama wa NATO na Umoja wa Ulaya, tena hawataki kushirikiana na Urusi. Kwa hivyo huwa kuna mvutano pale. Lakini swali la tatu litakuwa hii: mstakabali wa amani kati ya Ukraine na Urusi utakuwa ni upi? Mpaka utakuwa turudi kwa ule mpaka wa mwanzo wa vita hivi, au utakuwa ule mpaka wa kabla Urusi anze kunyakua Ukraine, ama mpaka utakuwa tena ni upi? Vile wachanganuzi wengine wamesema kwamba pengine Urusi kaamua kuivamia Ukraine na kuchukua ardhi yote ya Ukraine, pengine iendelee na Poland na mataifa mengine ya magharibi, hata pengine Ujerumani. Kwa hivyo kuna mengi tu ya masuala ya kidiplomasia na masuala ya kiusalama na kiuchumi ambayo hayajabainika sawa kwa wakati huu. Sera za Trump zinabadilika kila kukicha. Leo anasema hivi, kesho yuko hivi, anabadilika hivi, anagubikwa hivi. Kwa hivyo ni wakati mgumu sana kwa washirika wa NATO kwa wakati huu na taifa la Ukraine. Profesa, lakini hapo nyote mmechangia mambo ambayo yanaashiria nchi zinazingatia maslahi, na Rais Trump amefikia mkataba wa madini na Ukraine. Kumbuka mapigano bado yanaendelea, na pia mkataba wa amani bado haujafikiwa kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hivyo kwa Ukraine kukubali kusaini mkataba huu na Marekani inapata manufaa gani? Hilo ndicho kitendawili kigumu.
Lakini pia lazima nisisitize, hata ingawa sote tumesema ya kwamba maslahi za Marekani pia Trump amezipa kipaumbele, kuna wadadisi wengi tu wa sera za nje za Marekani ambao wanasema sera za Marekani vile Trump anazielekeza hazifai, kwa sababu sio lazima Marekani isisitize kila wakati itapata nini kutoka mataifa mengine, yani maslahi. Kuna ile falsafa ya utu, falsafa ya ushirikiano, ile falsafa ya kuamini ahadi za Marekani kama dola ambayo inalinda demokrasia na uwazi wa kimataifa na ushirikiano wa kimataifa. Kwa hivyo kuna tetesi pale pia ambayo inasema ya kwamba inaashiria kwamba miundombinu hii za kidemokrasia za kiliberali ambazo zimekuzwa zaidi ya miaka 60 kati ya Ulaya na Marekani, sio lazima kila wakati zisisitize maslahi au sera za biashara, lakini pia kuna maslahi za utu wa kimataifa, ushirikiano na demokrasia ya kiliberali ambao lazima utukuzwe. Kwa hivyo nadhani pia hilo ni jambo muhimu ambalo wakosoaji wa Trump wanampinga hapa Marekani. Wanasema kwamba anakaa karibu sana na madikteta kama Vladimir Putin. Ukraine ndiyo taifa dhaifu, imechambuliwa na dola kuu ambayo imenyakua ardhi yake. Mbona ikawaje Marekani ambayo ni taifa ambayo inasema ni ya kidemokrasia, ni ya kulinda wale ambao hawajiwezi, mbona inaungana na Urusi ambayo inaichokoza Ukraine? Swali hilo. Sasa kutokana na hayo, Tumaini Munale, ni sawa kusema kwamba Trump ameshakipata alichokuwa anakitaka kutoka Ukraine? Na je, inawezekana kwamba sasa anaweza kuitelekeza nchi hiyo? Hajapata anachokitaka mama Zainabu, kama swali lako lilikuwa kwa Profesa Monda pale. Si ameshatia saini mkataba wa madini? Ametia saini mkataba wa madini, sawa. Lakini ukiangalia vita bado inaendelea. Na nafikiri pale uliweza kueleza vizuri kwamba ile nchi bado ipo kwenye hatari ya vita. Hata huo uwekezaji wenyewe wa madini hawezi kufanya, kwa sababu uwekezaji unafanyika kwenye mazingira ambayo kuna amani, nchi ina utulivu. Lakini pia ukiangalia pia kuna mkataba mwingine waliingia Donald Trump pamoja na Zelensky kuhusiana na Marekani iendeshe kinu cha nishati ya nyuklia kilichopo Zaporizhia. Na Zaporizhia ni moja ya majimbo ambayo Urusi inashikilia. Kwa sasa hapo mgongano unakuja kwamba Marekani amesaini mkataba kuendesha kile kinu, lakini pia Urusi naye ameshakamata lile eneo. Lakini pia tukiangalia jimbo kama Donetsk kwa mfano, ambalo Urusi pia amekamata, lina utajiri wa mafuta na gesi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Urusi alikuwa anakamata kwa strategically, akijua kwamba yale maeneo kuna rasilimali sasa ambazo pia Marekani pia anazitaka. Kwa maana ni kwamba hapa kuna kuja kugonganishwa mataifa makubwa mawili kwa sababu ya maslahi yale, Marekani pamoja na Urusi. Ni kitu ambacho kitasababisha huu mgogoro uendelee kukua. Na nakumbuka Profesa Monda amesema hoja hapo kwamba Donald Trump amekuwa anabadilika, na ni kweli, kwa sababu ukiangalia alipoingia madarakani mwanzoni alimshutumu sana Rais Zelensky, lakini baadaye pia akageuka. Kwanza akawa anamsifia Rais Putin, baadaye pia akageuka akaanza kumkosoa tena Rais Putin, na kufikia mwezi Aprili, mwezi uliopita, akataka kujiondoa kabisa hata kwenye haya makubaliano ya usitishaji wa vita ya Ukraine. Kwa hiyo anabadilika kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wanaoongea nao wanakuwa wao wenyewe hawaamini. Wakikaa kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wanakubaliana kitu, wakishaondoka wametofautiana. Kwa bahati nzuri hizi nchi zote ukiangalia zipo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. China iko pale, Urusi iko pale, Marekani iko pale, Uingereza iko pale, Ufaransa iko pale, na wote ndio wanapigania maslahi hayo hapo Ukraine. Kwa hiyo unakuta kwamba haya yote yatasababisha huu mgogoro uendelee mbele, kwa sababu hiyo kwamba watu wanaozungumza wanakuwa hawaambizani ukweli. Na kwa nini hawaambizani ukweli? Kwa sababu kila mtu ana maslahi yake ambayo ameyaficha nyuma yake. Sasa Urusi anaogopa kutoa haya maeneo kwa sababu tayari anapima ile hasara ambayo ameshaitumia pale, gharama ambazo amezitumia. Anakuta kwamba akiachia yale maeneo hamna alichokifanya, na anajikuta pia
na vikwazo vingi ameshapewa. Lakini Tumaini, samahani, viongozi wa Umoja wa Ulaya wao wanasisitiza umuhimu wa kuendelea kuisaidia Ukraine ili iweze kukaa mahala pazuri kwenye meza ya mazungumzo endapo yatafanyika, na wameiwekea Urusi vikwazo vingine vipya. Sasa wewe unaonaje, mwenendo huu utasaidia au unaongeza mafuta kwenye moto unaowaka? Nirekebishe kidogo hapo kwamba Umoja wa Ulaya mpaka sasa hivi wameshatoa euro bilioni 184 huko Ukraine. Kwa hiyo hata vikwazo wanavyovitoa manake wanalenga kabisa katika hizo gharama ambazo wao wenyewe wamezitumia. Kuna mambo manne ambayo yanasababisha mgogoro huu, Mama Zainabu, uendelee kuchukua muda mrefu. Cha kwanza kabisa ni hali ya usalama, kwamba kila eneo linaangalia namna gani ambavyo wao watakuwa salama. Ulaya wanaangalia usalama wao utakuwaje endapo Ukraine itakuwa imechukuliwa na Urusi. Lakini pia wanaangalia uwekezaji, uchumi wao utakuwa katika nafasi gani. Kwa hiyo ndio maana Marekani kidogo anakuwa anajaribu naye kuangalia maslahi yake, lakini kwa Marekani kihistoria amekuwa akienda sambamba na bara la Ulaya katika masuala mengi. Kwa hiyo ndio maana anaweza akajitoa, lakini hawezi kujitoa moja kwa moja, lazima ataendelea kusaidia zile nchi kutokana na historia jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ulaya wako sahihi kuongeza vikwazo vile kwa sababu kwa nafasi yao kitu walichokiweka pale ni kitu kikubwa, kwa hiyo lazima waendelee kukazia. Acha nimpe nafasi Abdu Mtulia ili kuondoa mzizi wa fitina. Urusi inataka Ukraine isiwe mwanachama wa NATO, na Marekani imesema swala la Ukraine kuingizwa katika NATO kwa sasa halipo. Je, Marekani au utawala wa Trump na wenyewe uko sahihi hapo? Kabla sijajibu swali hilo, napenda kurudi nyuma kidogo kutoa hoja kuhusu yaliyozungumzwa na washiriki wengine hapa Ulaya. Tunaambiwa kwamba Urusi ina mipango ya kuivamia Poland ama ina mipango ya kuivamia Ulaya yote. Hayo tunaambiwa kila siku, lakini inabidi tuangalie jambo moja, kwamba nchi za Ulaya zilianza kuchukua mikopo kukiuka ule utaratibu wa Umoja wa Ulaya, na ili kuhalalisha kuchukua mikopo hiyo kwa ajili ya ulinzi, wanatoa sababu hiyo kwamba Putin ana mipango ya kuivamia Poland, ana mipango si ya kuivamia Lithuania, na ana mipango ya kuivamia Ulaya yote. Hayo mimi siatilii maanani sana, kwa sababu kwanza nafikiri hata kama Urusi ina nguvu za kijeshi, sidhani kama itakuwa na uwezo kuivamia Ulaya yote. Sasa kurudi kwenye vikwazo, hapa pana kizungumkuti kwa nchi za Ulaya. Zimeshaweka vikwazo vingi sana dhidi ya Urusi, lakini kwa bahati mbaya sasa imefahamika kwamba nchi za Ulaya hizo zenyewe ndizo zinazokiuka hivyo vikwazo. Zimeendelea kuagiza nishati kutoka Urusi kwa 18% zaidi. Kwa hiyo hapa pana kizungumkuti. Sasa nikirudi kwenye swali lako kuhusu mzizi wa fitna, sababu mojawapo ya kufumuka kwa vita ni wasiwasi wa Urusi kwamba NATO imezidi kuisogelea mipaka yake. Na ukiangalia kwa kweli nchi karibu zote ambazo zilikuwamo katika ule mfungamano wa kijeshi wa nchi za mashariki, yani mkataba wa Warsaw, nchi zote zile ambazo zilikuwamo katika jumuiya hiyo ya kijeshi ya nchi za Ulaya Mashariki zimejiunga na NATO, kinyume na ahadi iliyotolewa baada ya nchi mbili za Ujerumani kuungana. Sasa Urusi inaona usalama wake unatishiwa. Na sasa ikiwa Ukraine nayo itaingizwa NATO, basi NATO itakuwapo kwenye mlango wa nyumba ya Putin, kwa sababu hicho ndicho kiini cha mgogoro, yani kujitandaza kwa NATO hadi kufikia karibu kwenye mipaka ya Urusi. Utawala wa Trump umesema kwa sasa swala la Ukraine kujiunga na NATO halipo kwenye meza ya mazungumzo. Zinaweza kusema kwa uhakika kwamba utawala wa Trump uko sahihi kabisa na una busara ambayo imeonyesha itakuwa hatari kuingiza Ukraine katika jumuiya ya NATO kwa sasa, wakati ambapo pana mgogoro. Bi Mariam, unadhani umefikia wakati sasa kwa jumuiya ya NATO kujitathmini upya kutokana na mabadiliko makubwa yanayotokea katika siasa za dunia? Bila shaka kabisa, kwa sababu
utakuta kwamba wana mtu ambaye wanamtegemea sana, lakini vile vile wanamuogopa, manake wajui atafanya nini kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo inabidi wajiangalie zaidi na wazidi kujiimarisha. Na katika kauli hiyo hiyo utakuta kwamba wamejikaza, pamoja na kwamba kuna usaidizi wa Marekani, wamejikaza, wamemtikisa kidogo huyu Putin, kwa sababu katika vita hivi unakuta Putin amepoteza kama vifaru 10,000. Wanajeshi karibu 1,000,000. Kuna wengine wamefariki, kuna wengine wameumia. Kwa hiyo ni kwamba wanaka uwezo kidogo, lakini tatizo kubwa likiingia wakati bwana Trump ataamua labda kuondoka, basi hapo ndo kutakuwa na matatizo mengi, kwa sababu watahitaji kuwa na pesa za kutosha kuweza kujikwamua katika suala la kuweza kutunza nchi ambazo ziko katika wasiwasi wa kuingiliwa na Urusi. Na Urusi inajua hilo kabisa, inajua hilo. Kwa hiyo hapa nafikiri itabidi wote wanachama wa NATO wajitahidi kadri ya uwezo wao kuona kwamba wanaweza kusimama wao wenyewe bila hata ya usaidizi wa Trump. Profesa Monda, kwako wewe, kweli unadhani juhudi za kuleta amani zitafanikiwa ili kuweza kumaliza huu mgogoro wa Urusi na Ukraine? Itabidi jitihada za kidiplomasia ziendelezwe, lakini nadhani pande zote mbili bado zimekosa kule kuaminiana, ya kwamba hata ingawa Urusi inasema inataka kuongea kuja kwa meza ya kidiplomasia, lakini pia imeendeleza mashambulizi kule Kiev kwenye maeneo ya Ukraine. Upande wa shirika la NATO na upande wa Ukraine na upande wa Marekani nao pia wana hofu ya kwamba demokrasia itafifia, ya kwamba hata ikiwa mstakabali wa amani, makubaliano ya amani, pengine Urusi tena itazidi kuivamia Ukraine na iendeleze tena vita vyake kwa madola mengine ya Ulaya Magharibi. Lakini pia kumalizia hapa ni kwamba Ukraine ni taifa huru, na vile tumeangazia, kweli Urusi na maslahi zake za kiusalama kwa kukataa NATO ije karibu na mipaka ya Urusi. Lakini Ukraine ni taifa huru, sio eneo ya muungano wa Kisovieti. Kwa hivyo kitendawili kilichopo kwa washirika wa NATO ni hiki: kwa mstakabali huu wa amani ikiweza kupatikana, Ukraine kweli itakuwa na ule uhuru wake wa kuamua maadui zake watakuwa ni nani na marafiki zake watakuwa ni nani. Na hilo ndilo nadhani ndilo chanzo kuu cha kujaribu kuleta amani na kuendelea mbele. Mstakabali wa amani kati ya Urusi na Ukraine utakuwa ni upi? Na madola haya mengine ya Ulaya na washirika wengine kama Uchina watakuwa na mwelekeo upi kwa mstakabali huu mpya wa amani utakaoweza kupatikana kati ya Ukraine na Urusi? Je, kukosekana kwa marais wa Urusi na Marekani katika mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Urusi na Ukraine kumepunguza matarajio ya kupatikana mafanikio makubwa katika mazungumzo ya mjini Istanbul? Tuanze na wewe Tumaini Munale. Ni kweli ni kutokuwepo kwa hao marais uliowataja kunapunguza, kwa sababu haya ni mataifa makubwa sana ambayo ukiangalia wana nguvu kubwa za kiuchumi, lakini pia kuna nguvu za kijeshi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itapunguza makubaliano namna ambavyo yangeweza kufanyika kwa urahisi zaidi. Lakini hata ukiangalia kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambalo kimsingi ndo naweza nikasema kwamba ndo mzizi pia wa tatizo hili, sababu tunaamini kwamba Umoja wa Mataifa ndo ulitakiwa kuwa mstari wa mbele kusuluhisha. Lakini kwa bahati mbaya, tangu Urusi anaichukua Crimea kwa mara ya kwanza mwaka 2014, mikutano hii imekuwa ikifanyika ya kuhusisha pande zote mbili, lakini suluhisho limekuwa bado halipo. Kwa mfano, Umoja wa Mataifa wamekaa mwezi Februari mwaka huu na wakapitisha azimio la usitishaji wa mapigano kwa haraka. Na ukiangalia mataifa ambayo waliunga mkono usitishaji wa vita ni pamoja na Urusi, Marekani na China. Lakini angalia leo hawa tena wanakosekana kwenye kikao muhimu cha usitishaji wa mapigano hayo. Shida inakuja pale kwenye kutokuaminiana na kugeukana na kutokuwa na kauli moja.
Kwa hivyo hata wangehudhuria, lakini kama wangeendelea na kutokuaminiana, bado tatizo lingeendelea kubaki pale pale. Bi Mariam, unasemaje? Zelensky alivyosema kwamba anamuona kama Putin amepuuza haya mazungumzo kwa kuwatuma wawakilishi ambao yeye kidogo anaona yuko chini yake. Mimi nafikiri anasema kweli, kwa sababu kwa kweli kama Putin angekuwa anatilia maanani ili swala kwa dhati na anajua ni swala kubwa kiasi gani, nafikiri angefika. Na vile vile utamuona pia Trump kwa upande mwingine ni kama alijua, manake alisema Putin akiwepo naye atakuwepo, na tayari alikuwa ameshatuma wawakilishi wake, na maana alijua huyu bwana hatakwenda pale. Na bwana mwenyewe Putin amekuja na mambo mengine, amezungumzia masuala ya wanaomfadhili Zelensky kwa mambo ya silaha na nini wapunguze, ndio waangalia mambo ya kusitishwa kwa mapigano. Kwa hivyo yeye ana masharti yake, na ndio sababu hakutaka kabisa kwenda katika huu mkutano. Aliwatuma tu ili makusudi asije akalaumiwa, lakini sifikiri kama ana nia hasa ya kukomesha haya mapigano, kwa sababu tayari amepoteza vitu vingi na tayari ana msimamo wake, na pia ni mbabe, anataka kuonesha pia naye ana uwezo zaidi ya Zelensky. Kwako Profesa Monda. Mimi ningekuwa na maoni mbadala, pengine kuangazia upande wa Urusi vile unavyoangazia mikakati hii ya kidiplomasia. Manake Moscow inaangalia sera hizi au jitihada hizi za kidiplomasia ikisema ya kwamba pengine mazungumzo lazima yaanze na wawakilishi kutoka chini, na pale ambapo imefikia kilele ambapo tunda la diplomasia kimeiva, tunda hilo linapokuwa tayari kuvunwa, ndiposa maraisi wanajitokeza. Kwa hivyo kuna maoni kama hayo. Lakini pia upande wa Urusi pengine wanasema hizi ni chekachenga za kidiplomasia, ya kwamba wanasema ile strategic ambiguity. Hutaki yule wa upande mwingine ajue karata zako. Kwa hivyo Urusi nayo imekaa tu vile, ione wengine watafanyani, na wasipofanya lolote basi ni kama Urusi imewapiga chenga tena kwa njia fulani. Itabidi Umoja wa Ulaya, NATO, Ukraine na Marekani ziweze kuongea na sauti moja. Manake najua patashika hizi zote zimeletwa kwa sababu Marekani na washirika wake wa Ulaya ni kama wamegawanyika, na Urusi imetumia ufa huo kuleta hali ya sintofahamu. Nadhani jambo hilo lazima lisisitizwe kwenda mbele. Tumalizie Abdu Mtulia, maoni yako. Mimi ningependa kusisitiza kwamba kusema kuwa Putin hana nia ya kuleta amani kwenda kwenye mazungumzo, tusiikuze sana. Tutilie maanani kwamba yeye ni rais wa nchi na Zelensky pia ni rais wa nchi, na kwa hivyo si rahisi kufanyika mkutano mara moja kwa pupa kama alivyosema hapo Profesa Monda. Kwa mikutano kama hii ya wakuu wa nchi inabidi itayarishwe kwa uthabiti kwa muda mrefu, na baada ya watu wa ngazi za chini, yani mawaziri na wataalamu kufanya kazi zao, baadaye ndio wanakuja wakuu wa nchi kuyapitisha maamuzi yaliyoamuliwa. Lakini ninasema kwamba endapo wote wangelikutana, hatua fulani ingeliweza kupigwa, ingawa kwa sasa tumevunjika moyo kidogo, lakini naweza kusema dhamira bado ipo. Nionavyo mimi, hata ile nia tu ya kutaka kufanya mazungumzo ni hatua ya kutia moyo. Jambo muhimu ni kuanzisha mchakato wa mazungumzo. Mimi bado ninayo matumaini watakutana karibuni tu. Asante sana Abdu Mtulia. Msikilizaji, hadi hapo nami naifunga meza hii ya duara. Na washukuru wataalamu wetu kutoka New York, Marekani. Tulikuwa naye Profesa David Monda. Bi Mariam Omar ameungana nasi kutoka jijini London, Uingereza. Asante sana Tumaini Munale kutoka Shinyanga nchini Tanzania, na kwako Abdu Mtulia kutoka hapa Bonn, Ujerumani. Na kushukuru pia wewe msikilizaji kwa kujumuika nasi. Mwenyekiti wako leo hii nilikuwa mimi Zainab Aziz, na kuaga kutoka hapa DW Bonn. Kwa heri.